Nilikuwa libere lya raista. Kati siye shindakanyalileta. Sawa. Asante. Majiti yako asante. Bwana Barasa utinye, woli tinya kabisa mwana wivu. Wanyakana nawe. Eshe katanda tonge neshe ngalo kupe vita ta. Asante. Urio. Urio. Mami Fred, unyalo kubaho ndelire na yokumetra. Thank you so much. I'm taking this opportunity to thank everybody who has contributed. Yeah, ilionekana ngumu sana wakati tulianza. Mkatusaidia. Tukaanza na mwalimu Teddy, tukaingia kwa community. I just want to thank so much the community of Eshirumbwe for what they have done, ile contribution wali make. Nataka kushukuru sana pia wana group ya ECD Eshirumbwe. Anataka ni shukuru sana mwanzilishi bwana Pasiliano Mwanza. Nataka ni shukuru pia James, hususan kwa ndugu yangu John Barasa, vile if I may echo his words, amechangia pakubwa sana ili project hii kufika mahali ambapo imefika. Asanteni kwa wale ambao waliguza kwa njia yoyote, wale ambao hawakuwezewa kutoa, watatoa next. Mwenyezi Mungu awabariki. Mimi ni Fred Luther Kongani, mwenyekiti wa ECD Eshirumbwe. Asanteni kunisaidia sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanti. Nami pia nikimalizia tu, ningeomba tuzidi kuendelea vivyo hivyo. Vile hii project inamalizika, ni project ambayo itasaidia watoto wetu. Kwa hivyo tuzidi kufanyia kazi pamoja. Tukimaliza hii project tena tuangalie ni wapi kwingine tunaweza saidiana. Asanteni nyote.